Kwingine kwa mtazamaji, inakisiwa kwamba Kenya ilipoteza shilingi bilioni 550 za pato la jumla la taifa. Hii ni kwa kutekelezwa kwa masharti ya kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba uchumi unatarajiwa kurejelea ukuaji wake wa kawaida mwaka huu. Hii ni baada ya kukua kwa asilimia 0.6 mwaka uliopita. Takwimu kutoka shirika la kitaifa la takwimu hapa nchini zinaashiria kuwa watu walio na ajira walipungua kutoka milioni 15.9 kati ya mwezi Aprili na mwishoni mwa mwezi Juni mwaka jana, ikilinganishwa na watu milioni 17.6 wa robo ya mwaka uliotangulia. Hali hiyo ilitokana na janga la ugonjwa wa COVID-19 ambalo linaendelea kuathiri uchumi duniani. Rais Uhuru Kenyatta amesema uchumi sasa unaendelea kuboreka kutokana na hali ya kuboreka kwa shughuli za biashara na mpango wa kuokoa uchumi uliotekelezwa na serikali. Rais Kenyatta amesema hali hiyo ingekuwa mbaya zaidi ikiwa uchumi wa Kenya haungekuwa dhabiti. In fact, data the world over indicates that our 0.6% growth rate and loss in GDP was an acceptable economic reality under COVID. If our economy grew by plus 0.6%, the global economy declined. Serikali ilipotoa kanuni mpya za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19, viwanda nusura zisambaratike, huku matatizo ya kiafya kilazimu wenye biashara kupunguza idadi ya wafanyikazi. Aidha, Rais Kenyatta amesema sekta ya biashara ndogo ndogo na zile za kadri inaendelea kuboreka, huku mikakati ya sekta ya biashara kubwa kubwa ikiboreshwa. Mwaka uliopita, uchunguzi wa Benki ya Dunia kuhusu athari za janga la COVID-19 kwenye kampuni za Kenya uliashiria kuwa ni asilimia 50 pekee ya biashara ndogo ndogo na zile za kadri ndizo ambazo zingali zikiendelea. Fellow Kenyans, further projections indicate that in spite of the COVID plunge, our economy is likely to bounce back and grow by approximately 7% in the year 2021. If we had not made the bold decisions of 2020, as is projected, our economy would in 2021 have contracted by 15%. Licha ya kutatizwa kwa ukuaji wa kiuchumi, Kenya ilifanya vyema ikilinganishwa na maeneo mengine, huku uchumi wa kimataifa ukikuwa kwa kiwango cha 3.5%. Uchumi wa mataifa yanayotumia sarafu ya euro ilidorora kwa 7.2%, na mataifa ya eneo la kusini ya jangwa la Sahara ukadorora kwa 2.6%.